Nangoja bibi harusi. Nielekele kwa Yesu. Walengo kweli. Wapigie makofi ya wapendwa wako. Wapigie makofi wapendwa wako. Wapigie makofi. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kete wega ni undu wa kumuhe kumiriria na gakinyira dagika ya gukorwo ni akugia na muthuri dagika ine no ni Mungu amebariki. Amekuwa ni mshauri mzuri na amekuwa ni mama mhubiri wa neno mshupavu na ni mama ambaye sio muoga. Sure.